Kiangazia ndondi, kocha wa timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad Musa Benjamin amesisitiza kuwa mabondia wake wana uwezo wa kufanya vyema kwenye mashindano ya dunia nchini Serbia baada ya kushindwa kutamba kwenye michezo ya Olimpiki jini Tokyo nchini Japan. Mashindano hayo ya dunia yataandaliwa kuanzia Oktoba 23 hadi Novemba 6 mwaka huu. Mabondia wa Kenya watakuwa kinuia kujiondolea fedheha jijini Belgrade, Serbia baada ya kusuasua kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan. Mshindi wa nishani ya dhahabu katika uzani wa light kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2015, Nick Okoth, na mshindi wa nishani ya dhahabu katika uzani wa super heavy kwenye michuano ya kanda ya tatu Elia Joey wataongoza mabondia 13 kwenye mashindano hayo ya dunia. Si kama ile ingine tunafanya kule mtaani. Kule mtaani ni bab, shadow na low peke yake. Lakini kwenye kwa shuma pili, mazoezi na kumina kuwa, una advance, ya tutasinda tusaidia kama sisi, abondia, cheza na maofone tu ingine. Tukolo challenge kidogo juu hiyo mazoezi kwenye kumefungo watuko kwa timu. Sisi kwa tumeachilia mwili, saini kushik mwili, kukikaza. About mazoezi, nimepata, sisi 2019 tuko kwa timu, nimepata, kuna vitu mingi zimebadilika. Aidha, makocha wa Kenya walisalia na kikosi kilichoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki na timu iliyowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kanda ya tatu. David Karanja wa uzani wa fly, Shafi Bakari wa uzani wa bantam, Martin Oduor wa uzani wa fedha, Victor Odhiambo wa uzani wa light, Joseph Shigali wa uzani wa welter na Boniface Mugunde wa uzani wa middle wote wanajiandaa kwa mashindano hayo ya dunia. Martin Maina ndiye bondia pekee atakayewakilisha Kenya kwa mara ya kwanza.